Haya, chapcha na ndigi. Mheshimiwa Rais, leo ni siku muhimu, tunakushukuru sana kwa kutembelea hapa Taita Taveta na pwani kwa ujumla. Na niwashukuru viongozi wa dini kwa sababu ya maombi yao na ushauri wao ambao kwa kweli umelete hekima kubwa. Mheshimiwa Rais, hapa Taita Taveta na pwani nzima, kutoka uchukue hatamu ya uongozi, umeangazia sana kufufua uchumi wa jimbo hili. Ile kalamu yako ya kwanza ya kuweka sahihi ilikuwa kufufua kiwanda cha pwani, Kenya Ports Authority, ambayo ilikuwa imehamishwa. Na hiyo ndiyo kiwanda kikubwa hapa pwani, na kuna miradi mingi ambayo hivi sasa serikali yako inatekeleza. Na mimi sina shaka hata yale ambayo viongozi wenzangu wametaja hapa, wewe uko imara na utahakikisha yametekelezwa. Kwa sababu kwa mara ya kwanza tuna rais ambaye yuko na mpango. Kwa mara ya kwanza tuna rais ambaye anajua shida za mwananchi wa chini. Na ndio maana unapigwa vita. Kwa sababu wale wengine ambao tulipingana na wao hawataki upate muda wa kutekeleza ajenda yako. Na ndio maana viongozi wa dini, mbali na maombi ya leo, mimi nawashauri tuendelee kuombea rais, kwa sababu kila anapoenda watu wanataka barabara, wanataka maji, wanataka ajira, na yeye mpango yuko nao, ameweka sheria ile ya fedha ama Finance Act. Kwa hivyo mnapoomba pia muombe ile kesi ili rais aweze kupata ufunguo wa kutekeleza haya yote ambayo yanatakikana kutekelezwa kupitia rasilimali ambazo Wakenya wenyewe wataweza kuzitekeleza. Mheshimiwa Rais, mimi nikiwa waziri wa madini, hii Taita Taveta tumemulika kabisa. Na mimi nakuhakikishia kwa maagizo yako, Taita Taveta itafaidika na madini yake ya hapa. Tumeketi na hawa viongozi mara nyingi, tumeenda kwa migodi na tumeelewa tatizo iko wapi. Na kuhakikishia Mheshimiwa Rais, tutaweza kuondoa hizo changamoto ili wale wote ambao wanachimba madini hapa iweze kuwafaidi pia wanataita Taveta. Na ni kwa sababu hiyo Mheshimiwa Rais, ndiyo mara nyingi nitarudi tena hapa, hata haya madini yanayochimbwa ndani ya park, tujue ni vipi ambavyo tutasaidiana na wananchi na watu wote wa hapa. Kwa mfano tu Mheshimiwa Rais, kuna mchimba migodi hapa Kishushe ambaye alikaa sana bila kupeana wananchi hata shilingi. Tukamdai milioni 30. Sasa tumemsukuma amelete milioni 10, ambayo tumesema wale wananchi wapangie miradi yao ya kimaendeleo katika hiyo sehemu. Kwa hivyo tutaendelea hivyo mpaka faida ipatikane. Na jambo la mwisho niseme kwamba hapa tuko kanisani. Na ni vizuri kusema kwamba wakati uchaguzi unafanywa, tuheshimu rais wetu ndiyo amechaguliwa rais wa Kenya. Tunajua bado kuna wengine wana historia, bado wanamwangalia kama ambaye hajakaa kwa kiti. Rais amekalia kiti sawa sawa na hana haja ya kutishwa. Kwa sababu wale wanaitisha maandamano, maandamano yale yatasaidia nini? Kwanza ni maandamano ambayo wao wanataka kushinikiza kwamba kuwe na serikali ya nusu mkate, ambayo tumeona athari zake. Mheshimiwa Rais, sisi tunakuunga mkono na tunajua Kenya iko na demokrasia na iko ndani ya sheria, lakini hakuna demokrasia ya kuvunja mali ya mtu. Endelea kulinda mali ya Wakenya
ili ufanisi uweze kupatikana, kwa sababu tunavyoelekea nchi yetu inaingia aibu, kwa sababu maandamano kule ngambo wanaona ni kama vita ya ndani kwa ndani, wawekezaji wanahama, vijana watapata kazi vipi? Kwa hivyo hata wale ambao bado wanakasumba ya uchaguzi, nyinyi muwaombe ili waweze kukubali matokeo. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana, na ni nafasi yangu sasa kumuita Waziri Mkuu mustahiki Musalia Mudavadi.